Leo kata yetu ya Minga, mimi na Mheshimiwa Murua tulikuwa na kikao cha ODC. Jukumu kubwa ambao tunaenda kulifanya ni kuendelea kuisaidia jamii yetu. Na kikao hichi kimeonyesha dira kubwa na mwelekeo mzuri namna gani ya kwenda kusudia yale malengo ambayo tumejiweka ndani ya kata yetu. Na kubwa zaidi nikiwa kama mwalimu tumezungumzia masuala ya lishe. Katika kutekeleza haya mambo manne ya uwajibikaji wetu, ODC huu ambao umeenda uhalisia na umekizi vigezo vyote vya kata yetu. Katika kata ya Minga tuna jumla ya vikundi 34 vya mikopo ya 10%. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa kikao kizuri ambacho tumekimaliza hapa, kikao cha kwanza cha ODC. Kabla ya mkuu wa wilaya kuweza kupokea kero za wananchi siku ya Alhamisi, sisi tutamaliza kero ndogo ndogo katika kata yetu siku ya Jumatano. Nashukuru Mungu leo tumezindua rasmi vikao vyetu vya kamati ya maendeleo ya kata, ambapo leo tarehe 18 ilikuwa ni kikao chetu cha kwanza. Jukumu kubwa ambao tunaenda kulifanya ni kuendelea kuisaidia jamii yetu. Tunafahamu kuna maeneo manne ambayo tunapaswa kuwajibika nayo. Eneo la kwanza tutawajibika kwa taifa letu. Yale ambao ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunaenda kuyafanya kwa 100% katika kata yetu ya Minga. Lakini eneo la pili tutawajibika kwa dhamira tulizonazo. Wakati tunagombea tulikuwa na dhamira ya kuwasaidia wananchi. Kwa mimi na wenyeviti wangu wa mtaa ambao ni wajumbe wenzangu, lakini na Mheshimiwa Mariam Dule ambaye ni diwani mwenzangu, yeye ni wa viti maalum, tutaenda kuwajibika kwenye dhamira zetu ambao tuliziomba kwa wananchi kwamba watupe nafasi ili tuweze kutekeleza. Eneo lingine tutawajibika kwa wapiga kura wetu. Tunafahamu sisi hatuja kuwepo hapa kwa bahati mbaya. Tumepigiwa kura, kwa hiyo tunao wajibu wa kuwajibika kwa wapiga kura wetu. Lakini eneo lingine la 4 tutawajibika kwa chama chetu. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho ndicho kimetoa ilani na tunao wajibu wa kutekeleza. Maelekezo ya viongozi wa chama kwetu ni kama sheria. Tutatii viongozi wetu wa chama. Katika kutekeleza haya mambo manne ya uwajibikaji wetu, tunaamini yatatekelezwa kwa uweledi kwa sababu tunao viongozi mahiri. Kwanza tunaye mstahiki meya aliye makini sana, Mheshimiwa Geoffrey Mdama ambaye ni meya wetu wa miaka hii 5, ni mtu makini, anasikiliza watu, ni mtu rahimu sana. Lakini tunaye mbunge wetu ni mtu wa makini, kwa tunaamini haitakwama. Mipango yetu ya kata ya Minga haitakwama. Mama yetu Yagi Maulid Kiaratu ni mtu makini sana, tunaamini mambo yataenda vizuri zaidi. Tumejipanga katika eneo la elimu kusimamia mambo matatu kwa weledi. La kwanza, tutatoa ushirikiano kwa walimu na wazazi kuweza kuinua viwango vya ufaulu. Tunaingiaje eneo hilo? Tunaingia eneo hilo pale ambapo kwanza tutawatia moyo walimu. Immediate class zao zinazofanyika, maana yake lazima tuhakikishe kwamba hatuwaingilii. Kwa tutawatia moyo kwa kutoingilia. Lakini eneo la pili ambao tutakuwa tumechangia kwenye eneo la kiwango cha ufaulu ni kuweza kuhimiza juu ya lishe. Lishe mashuleni ni jambo la msingi sana. Kwa tutahimiza wananchi wetu waweze kuwatia moyo walimu kwa kuchangia fedha za watoto wao waweze kupata chakula mashuleni. Lakini maeneo mengine ambao ni jambo la msingi kwa upande wa shule ni pale ambapo kukabiliana na utoro. Polisi kata yupo, lakini tutasaidiwa na mgambo wa kata ambaye atasaidia swala zima la kukamata watoro. Ni mambo mengi sana, lakini eneo la ulinzi tumesema kwamba tutakuwa na kituo cha polisi Mnung'una ambacho tunaamini itapunguza kero za vitendo vya uhalifu. Na kwenye utawala bora tumesema siku ya Jumatano tutaiteua kusaidia kusikiliza kero za wananchi. Kabla ya mkuu wa wilaya kuweza kupokea kero za wananchi siku ya Alhamisi, sisi tutamaliza kero ndogo ndogo katika kata yetu siku ya Jumatano. Majina yangu naitwa Mariam Ali Dule, ni diwani viti maalum. Leo kata yetu ya Minga, mimi na Mheshimiwa Murua tulikuwa na kikao cha ODC. Tumemaliza vizuri, tumesikia changamoto,
tutaendeleza yale yalikoishia, na hichi kikao kilikuwa cha kwanza. Tutaendelea kutatua changamoto za kata yetu, na tumejipanga mimi na diwani wa kata kuwa wamoja sana katika shughuli zetu za kijamii za maendeleo ya kata ya Minga. Hususan mimi wa viti maalumu nitajikita sana kwenye 10% za wakina mama, vijana na walemavu. Ukichukulia kwamba Minga ni kata kubwa, wananchi ni wengi, na maana wanawake ni wengi, tutasimamia kwa weledi ili wananchi wetu wafaidi matunda ya awamu ya 6. Kwa jina anaitwa Saidi Mohamed Mjonde, mwenyekiti wa chama wa kata ya Minga, Chama cha Mapinduzi. Awali yoyote, kwa kweli kwa siku ya leo ODC huu ambao umeenda uhalisia na umekizi vigezo vyote vya kata yetu na maendeleo ya kata pamoja na chama, kwa kweli kimeboresha vitu vingi na maendeleo ya kata yetu kwa ujumla. Chama na ODC na serikali ya mtaa tunashirikiana vizuri, pamoja na mheshimiwa wetu diwani wa kata hii. Kwa kweli ana ushirikiano vizuri na watu wake pamoja na chama. Majina yangu ni Edina Daudi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Imbele. Niko kata ya Minga, na ndani ya kata ya Minga tulikuwa tuna kikao leo cha ODC ambacho kwa hiyo tumezungumzia mambo mengi ya msingi ambayo yanatupa dira ya kata yetu jinsi tunavyoenenda, na kubwa zaidi nikiwa kama mwalimu tumezungumzia masuala ya lishe kwa watoto shuleni. Mimi rai yangu ninaomba wazazi tushirikiane katika hilo na wananchi kwa ujumla ili kufikia malengo kulingana na jambo lenyewe jinsi lilivyomtambuka katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa majina naitwa Winifrida Innocent Chua, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Minga. Katika kata ya Minga tuna jumla ya vikundi 34 vya mikopo ya 10%, na katika vikundi 34 vikundi ambavyo viko hai mpaka sasa ni jumla ya vikundi 15, ambavyo mpaka sasa katika hivyo vikundi 15 vikundi ambavyo vimefanikiwa kupata mkopo wa 10% ni jumla ya vikundi 8, ikiwepo na hivyo vingine vilivyobakia, baadhi vipo katika mchakato wa kuendelea kupewa mafunzo kwa ajili ya dirisha linalofuata la tarehe 2 mwezi wa kwanza. Hivyo basi naendelea kutoa msisitizo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuendelea kujitokeza kwa wingi kupata mafunzo kuhusiana na elimu ya mikopo ya 10% ili kuweza kupata mikopo hiyo. Hivyo tunasajili vitambulisho vya wajasiriamali ambavyo mtu anaweza akatumia kwa ajili ya kwenda kuchukua mkopo benki wenye riba nafuu, ambao huo mkopo upo kwa ajili ya wajasiriamali. Hivyo kwa ajili ya wale wajasiriamali wenye uwezo wa chini ambao bado hawajafikia kuwa na leseni, inaweza kuwa ni utambulisho ama ni urasimishaji wa biashara zao. Sifa ya kupata kitambulisho cha mjasiriamali: cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na mradi. Sifa ya pili unatakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa, yani nikiwa na maana namba ya NIDA. Kwa ndugu, naitwa ndugu Abdi Shabani Keira, mwenyekiti wa mtaa wa Minga, lakini pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wa mitaa hapa na vijiji hapa Singida mjini. Leo tumekaa kikao cha ODC tarehe 18 mwezi wa 12 2025. Na alikuwa ni mara ya kwanza kwa ufunguzi wa kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, akiongozwa na mwenye diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kata, ndugu yetu Ibrahim Mrua, na ametoa dira na mustakabali mzima wa maendeleo mazima ya kata yetu. Nini tunaenda kukifanya, nini tunaenda kukitarajia kwenda kukifanya, na malengo mahususi tuliojipangia hapa. Na kikao hichi kimeonyesha dira kubwa na mwelekeo mzuri namna gani ya kwenda kusudia yale malengo ambayo tumejiweka ndani ya kata yetu ya masuala ya ustawi wa jamii. Katika mambo mengi, mojawapo ni miundombinu ya barabara, masuala ya elimu, masuala ya kiafya, lakini na mustakabali mzima wa wanajamii wote ya Minga. Kweli kikao hichi tumekuwa ni kizuri na chenye mafanikio makubwa sana, na wajumbe wamechangia vizuri sana kuangalia namna gani nzuri ya kwenda kuihudumia jamii ya wanaminga, lakini Wanasingida kwa ujumla wake. Kwa majina ninaitwa Bariki Mapigano,
ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa la Uweza wa Bwana lililopo Arusha Road hapo Mwenge. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa kikao kizuri ambacho tumekimaliza hapa, kikao cha kwanza cha ODC ambacho kimeongozwa vizuri na mheshimiwa diwani wa kata yetu, kata ya Minga, Ibrahimu Mroa. Kwa kweli tumepokea mwongozo mzuri wa maendeleo mazuri katika kata yetu, na naamini yataenda vizuri na yatasimamia vizuri. Kwa hiyo niombe wananchi kuzidi kusapoti kazi ambayo tumeipokea na mwongozo mzuri kutoka kwenye serikali yetu. Tuyapokee vizuri, tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Sisi wote ni Watanzania, tushikamane kwa pamoja, tuijenge nchi yetu. Lakini pia watendaji, nizidi kuwaomba mzidi kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao, ili kila mmoja asimame kwenye nafasi yake kwa ajili ya kusimama kuijenga nchi yetu. Nimefurahi. Mungu ibariki Tanzania. Amen.